Ngoja niseme ati ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Ufisadi inaathiri maendeleo katika taifa letu. Hakuna katika ulimwengu, niseme hakuna nchi ambayo hakuna ufisadi. Lakini tofauti ni yale hatua ambayo inachukuliwa dhidi ya wale ambao wamepatikana kama wamehusika na ufisadi. Hiyo ndio inaleta tofauti. Maana ikiwa kama kuna ni uvumilivu, yani mtu amefanya hii mambo ya ufisadi na hakuna hatua inachukuliwa, hiyo ndio inaeneza ufisadi. Tumefika katika kiwango Kenya hii ambaye ufisadi sasa imekuwa ni kama kawaida, hali ya maisha. Mtu ameiba na kija namna hii, yeye anakuwa sasa yeye ndio ni shujaa. Yeye ni shujaa. Yaani sasa kama kwa mfano alirudisha hii mambo ya harambe. Wakati tulikuwa na Kibaki tulipiga marufuku harambe. Kuna karambe ni msingi ya ufisadi. Mtu anakuja pale ameiba huko pesa, ufisadi ni wizi tu. Na akitoa hapo ni anapigiwa, anashangiliwa. Hakuna mtu ambaye anauliza huyu jamaa ametoka, ametoa wapi. Sasa ile ambaye ameenda pale anaenda yeye ni mbamba kama shindano. Baada ya mwaka mmoja, miaka mbili, amefura kama kupe ambaye tia amefyonza damu ya ng'ombe sasa. Sasa yeye anakubwa, yeye ni mtu mkubwa. Magari makubwa kubwa, ile four wheel drive iko pale. Amejenga nyumba pale, ilikuwa kama palace. Katika ile soko ya Risabu hapo amejenga nyumba ghorofa sijui ngapi. Huyo mtu mwingine amenua hata helicopter. Sasa anakuja naye. Katika hii shule ameenda, amekuja basi ya shule, amepatia watoto. Pande ile nyingine, grupu ya kina mama, amepatia grupu ya kina vijana pesa pande hii. Kila mahali wakitembea ni yale nini, masanduku briefcases, na ile four wheel drive si ngapi. Hakuna mtu anauliza huyu mtu hii pesa anatoa wapi. Hata kama una biashara kama ya Safaricom, huwezi kukua na pesa kiasi hizo. Lakini sasa ukianza kama inatoka kule juu, watu wanaona wale wajuu wanachota, sawa, wa chini vile vile wanaanza kuiga hapa chini. Sasa kwa hivyo ufisadi imekuwa mbaya. Sasa hiyo pesa wakizatoa, sasa hazina ya serikali imebaki haina pesa. Ndio sasa naona bei ya bidhaa inapandishwa sasa ili kurogota ushuru. Kwa mfano hii serikali ya Jubilee, shida ambayo imekuwa nayo ni shida ya kukopa pesa kutoka nje kwa gharama ya juu. Hiyo ndio kitu ambayo sisi na Kibaki hatukufanya. Na hiyo yote imefanywa katika kipindi ya kwanza ya Jubilee 2013 mpaka 2017. Yale ambayo mnalipa sasa ilifanyika katika hiyo kipindi. Wamekopesha, sisi tuliwacha kama deni ilikuwa chini. Ilikuwa ni trillion moja na laki tisa hivi. Sasa imefika zaidi ya trillion saba na kitu, inaelekea nani? Hiyo mkopo. Na hujuzi kujua hiyo pesa ilienda wapi. Tena walikuwa wanakopa, sio kama sisi. Sisi tulikuwa tunakopa long term, ambayo iko na grace period, moratorium, alafu vile vile interest rate iko chini. Lakini hawa walikuwa nakopa short term, high rate, interest rate. Sasa malipo inakuwa inaleta shida. Kwa mfano ukichukua hii nini SGR railway hii, sisi ilikuwa ni mradi yetu.
Hiyo ilianza wakati yangu. Sisi ndio tulifanya feasibility study. Sisi tukaweka ma engineers wakafanya. Mimi nilikuwa na co-chair hiyo kamati ya SGR na waziri mkuu kule Uganda. Ilikuwa itoke Mombasa hadi Kampala. Lakini baadaye ikawa Waganda wakakuwa wana sita sheta. Nikamwambia Kibaki tuchukue Mombasa na Nairobi kama mradi ya Kenya. Na tukaweka watu na tukafanya feasibility study, tukafanya ni tendering mpaka tukapeana kandarasi kwa kampuni moja. Wakati tulikuwa tunatoka ilikuwa gharama bilioni 2 na laki saba dola, 2.7 billion dollars, yani bilioni lakadiri bilioni 250 wakati ile ya shilingi ya Kenya. Walipoingia hao jamaa wakati ile wakafutilia mbali hiyo kanzu hiyo tender contract, wakaritenda baadaye wakaaward kwa hiyo kandarasi, lakini ilikuwa imepanda kwa paka 3.6 billion, yani karibu bilioni moja zaidi. Ikapanda ikafika 4.3 mpaka karibu 5. Kwa hivyo ikawa kama ni maradufu 2 times ile ambayo tulikuwa tumeweka kama grand coalition. Hiyo pesa utajiuliza ilienda wapi? Ilienda wapi? Hiyo ni mabilioni ambayo watu wanaona wanaruka naye hapa na pale. Okay? Na hiyo ni kandarasi moja peke yake. Ukiweka zingine zinakuwa mingi zaidi. Sasa hiyo ndio imepana bei ya petroli inapanda, manake sasa mpaka warogote pesa ya kulipa hiyo deni. Ambaye zilikuja kwa sababu ya mambo ya ufisadi. Manake nikupatie wewe mfano moja tu. Lakini ziko mingi zaidi. Zingine juzi utaona hiyo Kimarer na Ror, ngine iko hii ya Kericho na hilo nini? Itare. Ni hai yote ni ameleta hizi hasara ambaye inafanya bidhaa inende juu.